Sukarin, suishi, and so on. I'm right on the way. Roho,
wa Kosovo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi gamtahu samaha heza juu gizahanyu kama la lada ekimila nati mrehi jahagamu jahagamu kwezi watumufu siu sana antekeleza waliruma nana warahumi wawo gamtahu samaha wakaya mtuta alikemide naka mwagoni kemde maha wakaya wa wakati usta usongo ya nasihu ya jah risarini wakati wanfuwa Naka sina wananyesu wala mala ni yahude Gabu waraye magari gabu wajwa kwa yungeze mdaksa Amengeka mtukuswa maha kwezi Koto kufuwanyu Koto kufuwanyu nyoti pia Nane enda hona nyolo vanyu Nana wanruma Ekanga wambukawe nje mtekeleza vanyu kwa mtukuswa maha kwezi Kainu nje kwa jandre kwa wala ansuri raka uchaba Nje wafanya listi ya hewa wanruma vanyu Nana wanarumi wao Shaka mtukuswa maha Nirenge kofahanu rajini ya vanu nilikugwe malaho Nane kata hondima vugulu wa hondi kukwane na hondosi Kwezi tiruma vanu Nene da hojitukufu Majuwaide na mida leoti na danyo ndi hanuweka honi na mada vanu Tiruma vanu nene da hola itisambuni La duga na tanzima waha mada kweshezi Tiruma vanu nene da hola itisambuni wachau La beli ya owana oma naisha mshida La beli ya wana Fatima Sayyidi Mahamudu Siru mama uwanja unene dahole tanguni Nemta ya mtukufu leda mwaba wana husunia Madam Abdullah Azizi Mabakani Siru mama uwanja wana besi na wakamada mshida Madam Fahili wakamada habu Siru mama uwanja wana hapusati hivini Madam Isufaha Mada Siru mama uwanja dahole tanguni kamili Nama wazazi wa tukufu, itawa wasawa chengoswa wana, wanafu kulabanu wa waki, fia wananya wati kia kwezi. Yeti umi wambahi, soma halite. Tiru mwabanu, nemdaza hatu. Tiru mwabanu, nemdaza hatu, mafaida itara mchini, soma hali. Nani wana wa abunhali itara mchini. Tiru mwabanu ni mtate ya wajami na tujini Tiru mwabanu Nene na ule tamu ni watikia Nana aluza akuna azizi mfaume wala umu wala bakane Tiru mwabanu na magu wa shia manafati mahali Maore nana manashafika adhuni Tiru mwabanu nowa ananya Wambadasina wala zanda tiji manashu wa adhuni Riru mabanu na mji wa miroti kamili Rumabanu na watu wanaume wadao niyo Na demdumshi wa sumeda hali Hadia ya lakua Riru mabanu ni zaina wali wa mziba njipari Riru mabanu na wana watukufu wa jamalifu wa indili ya mzazao Wana hashimi ya muhamali niroti Riru mabanu Nyo mji wa zani na tije kamili Nane salima ni kamili wakari salitanga ni adamunda sinao Rirenge Abdullah Azizi Rirenge manaswaini Nyo mwabanu ni manaturia wapa madahabu Musalima ni itangaya Nyo mwabanu Nene leho jitukufu Letanga mchini Hawotipia wana walu hamada Rowatu mhali Rohamada saini Walirumuwa. Mwani ya kwezi. Elirumi wa ngo. Elirumi wa leda hodi tukufu. Manyafuwa, leda hodi nyafuwa, letazini. Hoka iyo mkwa yeto sangongoma. Na naranza baraka. Rirumuwa vanu. Rirumi wa omra wa Kosovo. Kamili. Nama wanyanya wakulema wawo na mwawo nao Rinu mwabanu na mbraya, rinu niwa mbraya wanambuchu Wazani wa usunati Rinu mwabanu, nemi roti kamini kasibanu Wamege kwezi, tijo hanza Ya mwenye ya barakainu, ya ntengele ya vanu Ya jeyaone ya mapuna memara ya warajabanu
Voka libalia mahaga, libalia nyanzo, libalia mfari yu. Voka usuna tuoyu, kajanya nizema tuwa hewa ziho uja insambu. Hajumuwa leda huya kahuchi. Voka maga zima, wanaoze wanambahaye, wawoha maona mbaga mzima mtazimtu. Hendi, yala maendelewe ya wadelia, yeka na woi ya na woi. Wawoha wajua wajuru wazima. Eka mwa hadisi ya mfruta wala na anwarumi. Na balahe na mbunge na mbunge wahae. Chelele pia lade malezi ni mahaba mabesima ya gali. Kami nani mwadiyo mbana. Kambunge na mwana. Kambunge na mwana mbahae. Luka sinazorenda. Chambuka mjeo mazima na mbahae. Luka mzeo mazeo wana. Mruma angalia hamrogo wango. Okaya ude mahaba ya mbuna mbunye nizambu ya wahele ya tzara. Kahi husunati hazihulu. Okaye mohaba na ingoma mapifatahu. Mapifatahu ya kama rohaba mkabu mkwa. Ya hanga njomba huka nabara. Kojo sushitati. Yeso wana adesima. Wemana kamba. Owana wajuhani na lesbo. Na husunati wopiki nuwai wa mkrao. Na mtetawe ya wafa. Amenge kosi. Yani mwambia mukaya. Yani mwambia duwanjeni. Watu wana baraka. Eko wana wataze kama mbuni wa rohao. Watuweze ngayo wapu wawo. Chambla tutota kama mbuni mbuha heze mbuni. Mohoze na mbuka tunduwa bala mbunu nani. Mbuna nyongo wa parea angalie. Ehali mbria ndawe ya mtena kwa puwa mfugwe. Mbria angalie ya juwe. Emana wahanga yodidi. Gani mwambio ni kwa wana na mwazi puwa. Wahenga yo ya hongu mwishe mwipu wahanga ya mwazi. Wahaya ya patujusa shesha haa umbanga ni huwenda huo. Na heka usambanga ni huwenda huo. Mbuka mwendami wakabafuni. Mbufi hile. Waka hena mwanamisha mwenda doka wakabafuni. Yoto ishiya nchwa ni mwanamme. Wuuu. Wahaka huo. Lawe wanuja huo. Sheka huku mwenzi ya hufi na mwendo. Wakwa mbuka kaya mwana mbuka na kama ya nangu wangu. Awege kwezi. Simwabeli ya mahaga. Sibali ya nyanto. Na umuri mde, arjoka na mautangu wa venze, usuna atina biamri. Iko wana wahunga wanu, wana wana zisilamu. Wajwa hunga tena watanganye, rikeyo kasina hori wagele. Mawenge kwezi, tiwabeli ya ensemble, ya zahabu. Tiwabeli ya napango, lazimi mengo nine. Tiwabeli ya lalizi ukume, zahe marati. Tiwabeli ya ensemble ya zahabu. Sibali ya narali ziwi miango mine za mapesa za hoa katini mbunuwa munu. Ni ariali ziwi kume ya narati. Iwa nezawa inje mara ubedia bomana usuna tibaraka. Ya bigana nawe. Ya beli wanene na hotitukufu. Na itanguni na zangatije na itangaya. Na salimani na mungi wa miroti. Oi mwana hadia madam sibela hali.
Aga huje ya ime mada sima asika awe bahasha yu esai hisa kamudu hamwa yasa ya Amtao sama Esika fere ya adi yao laka ujaba nguwe bibi harusi ye haru Woi wanabasima wamedi mshida madam swahili wakamada habudi salimani na miroti Akahuja ya nunge, akahuja ya chie tazahe abdalia beri Basima wamedi mshida miroti madam swahili wakamada habudi Woi, dola mwana ya hume manesi, nyezi kuyaruwa ya ya mwejisai. Woi, mwana ya Nasra Abi, mwana Nasra Abi madam Abu Bakari, haji miroti ya tamaya, hajaya dungumzaza hae, hariali zirikome, Nasra Abi. Kawa oya kana baraka
upawa Swadridin mfaume na Johanuza Dauda wa Burhani Baraka Tirumwa bayo Homji mlifu wa heledaho La hefa mi Nusele wa mruamini Na heledaho La ranza kamini Itawali bali wali mana husunati baraka Na mata mdada Na mata muhasana hathumani Wali kaheri na baraka na unono na umuri Nile izo harumale na hola itamuni Ohanuza biyamri baraka Ohanuza Abiyamri baraka mtina shoga Ohanuza ya Ismail Mfaume Ohanuza Hassan Mlamani Yerenge Namjuwao Mukaya Ledaho la Kosovo Ohanuza mzee baba haji Hamumia ya familia Radhi Mubaraka itola shonga Na namjuwa miroti fahari kani Na ledaho la itambuni kani Umbra wa pisini kani Tosa wa mnikani harumwale ya hola Itamu ni baraka Ewe ngeema wa arabibi harusi wa kabla wa mwe mwane hari Wa kauti wa balia riali zuhiku na zitanu Wa kauti wa mwe mwane harusi ya hari ya hawa Unono na umuri na maisha me Tiba hiwa ni waba afanya elmu zini tazila Au kama mjua waka ikundo mahalani Kunema makalisi ya nahu wafanyozi ya vio Nunda wa Kosovo Wafanya elmu zini tazino Zibaliwa ujamanu Zijia zitamaniwa Wanazanga kawadimu No wa mraba Na wana husuni ya baraka No wa mraba No wana wa mwanesha mshinda miroti Hawo tipia na mjua miroti kabili Na zahalatije Wassalamu alaikum Apa hal dari fadil umroh doa? Wana harus kira-kira.
Échata Pekin Hassani, Marseille. Homjini Salimani, Armeta Raya, Cartier, Jawabu. Avant-moi, Manehari Hassanero. Mama Hamadani, Salimani Etsandraya, Armeta Tiambrawa, Jawabu. Ataha Hakahuja, avant-moi, Manehari, Hassek Milfa. Yewa, walambu ya kahanza ya roo hepezi. Wanudo wangu wakahucha wa mangwe ya mana ihari. Dehari, waisani ya sude, hakahucha ya mangwe manehari. Hari ya nizimzira mapesa. Waimaisa raha maya. Gamba jayi, sani ya sule, haka hujama kweka nehari, haka nsifo. Maisa raha mada, kasimu, haka hujama kweka nehari, hasek milfo. Amina Abdul Ravidi, haka hujama kweka nehari, hariali zinzili. Weimari, msa, nali. Mata mtontori manza oho ya mwani hatuhunu. Haka hujama kweka nehari, hasek hatuero. Weiru kia, Shofera, utifoti loroto leoro la wetu ya wana nchema. Haka huja ya mwe manehari hasek milfra. Woi, woi Saida, Muhammad Ali, Mwamana. Haka huja ya mwe manehari hariyali zimzili. Zainaba Yusufu. Haka huja ya mwe manehari hasek milfra. Woi luki ya Saidi Yusufu. Madam Papa Hamidu. Haka huja ya mwe manehari hati milfa. Weinuria, udombra omnene. Dombra omnene kamrubimbe jeli. Wei, Papa Hamidu, yani, rukia Saidi Yusufu, Madam Papa Hamidu. Hata haya cha mwe manehari hati milfa. Weinuria Kosovo, yani dombra omnene. Ewa utido wenye shuhuni. Haka huja ya mwe manehari hati milfa. Wewe kia shofera, utifati la watu waliwaro la woe tuyahona nje na utinaona cha maani. Hata haja mambuwe manehari, hakala wili tena hapie ya sek milfa. Wei anisaha maja, ube ili. Hata haja mambuwe manehari, hapie ya sek milfa. Hena watunge o wanasuwa na hangu, kwa madani hangu wana shongu. Wei tu kufamani. Hata haya chema mwe mwenehari hasek milfa. Ya programu ya leo inutirenge mutamani yeyo kupetitwe adole ya nani nafati kwa hamza ya laha mwane jiji la jimutulu. Kwa ima rinye ma msaidie, madam ayuda. Hena wahole. Hata haja mwe mwenehari hati milfa. Kwa imu ria himidi. Hata haja mwe mwenehari hati milfa. Kwa imu lufumi saidi ijihadi. Yeee, wando wa runi kao kwa hini watukuze shuhuni ya lewe inu. Kuluthumi, saidi, ijihadi hata haa, ya jero mwe manihari, hafeneru. Wei mama kamini, mama kamani saidi ali. Hata haa, ya jama mwe ya manihari, haseklifwa. Wei mama maimuna, weza haa juu. Hata haa, jama mwe manihari, haseklifwa. Wei hadija mmadi hila. Letina lino yu mne tahapuyu. Esa letina lino loka nilesi. Loko kuzihapuyu. Esa letina lino. Miusu kutisabawo mdo kusiri yohana. Hadija mmadi hila. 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 Hata haa imadamu. Abu Bakari. Nde. Hata haa ya jarangwe manehari. Ha. Ha. Vemifa. Kapodini wa miyakaya, bora kitifie, imantishia hao. Hisani, Hamada, Asimaka, Moroni, Mabuchu. Hata haya jela mwe manehari, hakem smilfra. Wei, wei tuwelia, Saidi Ali, Jawabu. Hata haya jela mwe manehari, hati milfra. Wei Muhammad Afumani, Mata Muhammad Afumani, Abdu Zaharia.
cha liwa sapesi mata afumani abdu sahari ya madihila atahaya chano mwe manihari hatimi ifra wa imari tukufu kena wole utifoti wawezi wale waro rao mare tukufu wale wanina tunu wa imi kwanza mi kwanzi za nonsi ya mwe ya lovan wa ima zayanziwa ha matamu shabu yani maru tukufu mwaka mshada hata haya jera mwe manihari hati minfra waifa fia Ibrahim hata haya jera mwe manihari hasek minfra waifa raka ahamada shafi maweni hata haya jera mwe manihari hati minfra waifa turia hafumani dahani watifewa tirore watione walo rao harumai tandahati hata haya jera mwe manihari hati minfra waifa ri desi hata haya jema kwe manehari hasek minfra wa ima ulida ali wabwana maulida ali wabwana hata haya jema kwe manehari hasek minfra wa isa mwad madam depite na prejezo wa isa mwad madam depite hata haya jema kwe manehari hasek minfra kusudama ni nasili na zitomi ikaliriyo wa ii ashata tufei manashata tufei utifoti roboti wa niwa roda honga hona njena enfu ya hona njena gazitomi shini ya hasons hata ha ya jea ya mambuwe mbukushaha he ya mbuma hahe ya hali hapie ya timi fa wa ii kamna madam saidu abdu swa madam swadu waita mna wata mswadu abdu gamba jesu kamna wata mswadu abdu hata hata wabue ya mwumahe hali kana husunati awabani ya dimifra ya nina zila ero za ero wai nasila tahimini hata hata wabue mwane hali hafa ero wai hafa tahimini hata haya chama kwe manehari haseko mtutoro hudwaina hudwaina madam kamani hata haya chama kwe manehari haseko mtutoro wei mama mama hafuswa wechu hata haya chama kwe manehari hajimi mtutoro tiwambia kaya j'en pense pas, hein? Je sors sur père, mais j'oublie mon cartable dans la classe, mais je n'oublie pas. Maman, à Fouswa, Pechou, à Taha, Yadji, à Rongoué, Manéhari, à Dimitra. Oui, ça qui aime ce qui, oui, des mains, oui, des lits à Roussouahili. Mana, ça qui aime ce qui est, à ce que tu as dans ce palais où on voulait te couvrir, Yassé, Dabweni. Ya tizugora haja ya rangwe ya mananyai hari ha zaki ya msegi salimani kosoho hata haya ya rangwe ya mananyai hari hakeus nifra hapesa ya mshkoro ngambe jesu maulida mshinda miruts hata haya ya rangwe mananyai hari hasek nifra tahamida ali wabwana hata haya chama mwe manehari hati mifra wei fatima swalihi itambuni hata haya chama mwe manehari hasik mifra mama kamini hata haya chama mwe manehari hasik mifra wei mama kamila ewa sire chesa vanu kwa msohafu auye imawali ndo watu huvewa siti mitune wei mama kamila hata haja rongwe manehari hasikmifra wei hadija zina jitukufu jina vifu jitamanifu la utukuzi wa bangwini la utukuzi wa shuhulini wei hadija ali itambuni hata haya jama mwe manehari hasikmifra wei mama hanao wechu
Hata haya jema mbwe mwane hari hatimifra. Wei asia tamzimbaba. Hata haya jema mbwe mwane hari hatimifra. Mapesa ya shkomuru. Si hamba. Ha? Realishibi. Wei fatima ani mzinga. Hata haya jema mbwe mwane hari hatimifra. Wei hadija haidari. Hata haya jema mbwe mwane hari hatimifra. Wei fatumiyan mali jalimu. Hata haya jema mbwe mwane hari hatimifra. Wei atufia saidi ali, hata haya jama mbwe manihari hasekmifra. Wei fa uzamshami, hata haya jama mbwe manihari hatimifra. Wei fatihia ali Ibrahim, hata haya jama mbwe manihari hasekmifra. Yalishini mapesa yishukumori. Wei mamara ishamu, hata haya jama mbwe manihari hasekmifra. Wei halichamu mani shalfi. Utifati roletu wanyewa raogo tina jimani mwanzao. Hata haya jama mbwe manihari hatimifra. Wei hadija manchi. Hata haya jema mbwe mwane hari hasekmifra. Nga mziyo pamiya wa kutijoli nisi manizao. Pazo wajishie. Na msukutina mbio kaya ya kawiyanzi hayeti niti. Wei mwanakoko wa saidi. Miroti. Hata huja ya mbwe mwane hari hakensimifra. Wei aida ta Ibrahima. Sekmifra. Marika Ali Yusufu. Sekmifra. Wei tolabia. Hamada Mbeshezi. Wanatolabia ama jambeshezi hata itambuni. Hata haja mbwe manehari hati mifra. Wei madam ali mbahini hafuso. Mwini hasani ka... Wei hafuso minyalawi pari. Hata haja mbwe manehari hati gero. Hati gero kwa isi samahani. So ero. Wei hata alimbabili hafuswami ni alawi pari. Hata haja mbwe manihari hasaero. Wei bu zaina. Bu zaina abderemani. Hata haja mbwe manihari hasekmifra. Wei rukia abdu sekmifra. Madam mistahi hansambu. Hata haya jama mbwe manihari hasekmifra. Wei rafuka mkarafu. Hata haja mbwe manihari hasekmifra. Wei mariata Mwei mariata kapurari sekmifra. Mama Jalud. Mama Jaludi. Mama Jaludi. Wei mama Jaludi saibu. Hata haja mbwe manihari hatimifra. Wei nabinata mhaju mironzi. Hata haja mbwe manihari hatimifra. Wei mama answari mironzi. Hata haja mbwe manihari hasekmifra. Wei salimata madaba sekmifra. Zainada pravidi mhajini. Zainada pravidi mhazini. Karabi ngoji rektifiye. Zaina da mbravili mhazini. Hata haba mbwe manehari hakensmifra. Wei manduru Said Yusuf sekmifra. Halija Abdurrahmani sekmifra. Najati Ibrahim. Najati Ibrahim minazini. Hata haja mbwe manehari hatimifra. Kusunabali nasina zitoni kadihiyo. Wei zari yati ahamali ya bwana mjipare. Hata haja mbwe manehari hasekmifra. Wei zari hata ahamali ya bwana mjipare. Yena wahone mjipare vawo. Hata haja mbwe manehari hasekmifra. Wei mama Shakila jawabu. Hata haja mbwe manehari hasekmifra. Amina mdo vona pari. Hata haya jama mbwe manehari hasekmifra. Tia zero ya huu. Hasekmifra. So mboka sekantumini. Ok. Mama walidi. Miroti. Hata haja rambwe manehari hatimifra. Wei halicha isa. Miroti. Hata haja rambwe manehari sekmifra. Wei dahal. Daho. Wei linunde edaho larata. Wataha wajama mbwe manehari ha transmifra. Wei ni Sofia Ali. Wei Sofia Ali
madam Isaf ya Ali mama Isaf hata hata rangwe mane hari hati eru woi mama Asi Ali Ibrahima Mse hata hata rangwe mane hari haksenga eru woi atifata Badawi madam Perna Bohan hata haya jama nguwe manehari haria nzimzigi wei asia tahasani mirozi hata haya jama nguwe manehari havensek mifo wei hisani ali mirozi hata haya jama nguwe manehari havensek mifo wei madam dudu mariama mbae hata haya jama nguwe manehari hadimifo wei mama anjuza hata haya jama nguwe manehari havensek mifo Woi, madam Ali, saidiye, ijikutsi, harmai imani, hata haya jala kwe manehari, hasekwe. Woi, mama Rayani rehemani, yadimani, hata haya jala kwe manehari, hatimifra. Woi, mama Nair, miro, mirereni, yadimani, hata haya jala kwe manehari, hasekwe. Woi, madam, Pachanga, Hasanati. Ijabu hata haja rangwe manehari hasekmifra. Woi Hasanati mumini, mtakuja. Hata haja rangwe manehari hasekmifra kapejezo. Hasanati mumini, mtakuja. Hata haja rangwe manehari haria nizimisita na mapesa. Woi nasabia ali wa ijabu. Woi buro. Nasabia ali iburo. Mirozi. Hata haya jala mwe manehari haria nishiri mapesa ya shumori. Woi ashata, wana heri, maweni. Hata haya jala mwe manehari haria nishiri. Woi mariali ndahuma, mina zini. Hata haya jala mwe manehari haria nishiri mapesa. Woi mama fahira, haji. Hata haya jala mwe manehari haria nishiri. Mwata saidimze, ashata peti. Hata haya marsei. Hata hama kwe manehari hasa eru. Mama Hamada, mwini jawabu. Sekontu eru. Saudata Said Ali jawabu. Sekmifra. Mari Hamada, mnemwa veero. Wei Mariama Hamada, asimaku. Mnemwa maguchu. Sekmifra. Wei. Mariama Ahamada Asimaku Moroni Maguchu Sekmifo Wei Duhuwa Ahamada Asimaku Sekmifo Mariama Mali Moroni Maguchu Sekmifo Hubeira Asani Buchu Pari So Samifo Oh la la Wei Humaira Hasani Kwechu Pari Hata haya jela rangwe manehari haria nzimzili Mama Lulu Ilo Mama Lulu Ha? Mama Lulu Woi Mama Lulu Hata haya jela rangwe manehari hasekmifra Woi Mama Idna Mama Idna Afani, sekmifra. Mwana, woi mwana fahamia, muridi. Hata haya jabangwe manehari, haria nizuhizili. Woi tausi, afumani. Hata haya jabangwe manehari, haveero. Woi fausi, ali, kosovo. Lumbra unene, nani ya hongo wa kosovo? Hata haya jabangwe manehari, haria nishiri. Woi nasima, ahamada, mshida. Hata haya jala kwe manehari hakenzi mifra Yekaye ya hamutainu Mwazisha Mwaya wa Kosovo Wataha wajawa kwe emana nyawa yehari Haria nizimzira gari Ema pesa taya kwa kusatia Gare dao Waitu maisu famini Hata haya jala kwe emana nyawa yehari Haria nizimziri Gare dao Na handa ze programu za hee Kasina, kasaha au anwashahatu.
Yoda honi hatu walitenge neza no pesi. Kwa wanu washa huwa nama hatu. Kwa washa huwa nama hatu kari wata hao. Hoku kufuwa hao. No chamani fuwa hao. Ya hoka ya kari manzawani, rimanza kari manzawani. Ni wanikao, mwono kaya leda hula hatu na hula hucha. Endele kari mshukuri ya wani wando waka bepesi. Waka beta wanu, wahimi manu. Wanabia ukaya, wawana macha, wawana macha madamani. Waka, nyamaza mchomba. Waka huja, watamanie, ye na bwana harusi. Wanungo, wando wapabe, nyamaza mchomba. Wajiprograme na macha madamani. Waje, watamanie, ye na bwana harusi wa hatu. Wabaniwa ni mama Gasima, wabaniwa ni Shifau, no watu kayaho mfungu kwa ninyo nsipu ya msitorema husuda. Esa Yesu kwa leo unusipu wa husuda, siwa kwa kaya kari leo ziyoru zimenora. Ekeka mwanao, msebajiri, zahoma kwa shaka kuri wanzao, wa mwahi billahi gamlawezi na husamu nyezi huyo kaya kari wanzao. Ejo kuhanza ya tijefipi na buhari, uwaka jomonani kajamwishiani. Enkeye ewole program ya hema chamada yayo uweza kia yani debidi harusi wahili uwole ewole program ya hema chamada yayo wei mama moshi yewa de chamada linu la mama moshi ni mfaume linu la mama moshi ni mfaume ni mwansawa Nsifati wanati wani wano hao, lechamadalini unifungwa ni ashata utina shonga tina chini. Wallahi kwa mwanzo kumana ashata tina chini. Waimata msakuru dini, waimata msakuru juma esi miyakamna, waine yafunga lechamadalini upesi. Lechamadala hema za mjopaka msukutimu hamboka yolo distenga. Yeah.